Masomo ya Misa Takatifu Jumapili, Dominika ya pili ya Majilio. Somo la kwanza, Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 10. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Siku ile chipukizi litatokea katika shina la Yese. Kitawi kitaota katika mizizi yake. Juu yake itakaa roho ya Bwana, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Hata kata shauri kadri ya mtazamo, bali atawaamua wanyonge kwa haki kamili. Atawapatia maskini wa nchi hukumu sawa. Neno lake litakuwa fimbo ya kuipiga nchi. Pumzi ya midomo yake itamua muovu. Haki itakuwa ukanda wa viuno vyake. Uaminifu utakuwa ukanda wake wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo. Chui atalala karibu na mwanabuzi. Dama na mwanasimba watakuwa pamoja. Mtoto mdogo atawachunga. Ng'ombe na dubu jike watakula pamoja. Wana wao watalala pamoja. Simba atakula majani kama ng'ombe. Mtoto mchanga atacheza penye tundu la nyoka. Na juu ya shimo la fili mtoto atatia mkono wake. Uovu hautatendeka tena wala uharibifu juu ya mlima wangu wote mtakatifu, maana nchi yote itajaa elimu ya Bwana. Sasa kama maji yanavyojaza bahari, itakuwa katika siku hiyo shina la Yese litasimama kama bedela ya mataifa. Makabila watalitafuta. Kikao chake kitakuwa na utukufu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 72 mstari wa kwanza hadi wa pili, 7 hadi 8, 12 hadi 13, kisha mstari wa 17. Kiitikio: Joo Bwana, ufalme wa haki na amani. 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 Mungu, upe ufalme hukumu yako, na mwana wa mfalme haki yako. Ahukumu taifa lako kwa haki, na wanyonge kwa usawa. Joo Bwana, mfalme wa haki na amani. Joo Bwana, mfalme wa haki na amani. Katika siku zake haki iendelee, na amani izidi mpaka mwezi ukome. Atawale toka bahari hata bahari, na toka mto hata misho ya dunia. Joo Bwana, mfalme wa haki na amani. Bwana atamkomboa maskini mwenye kumlilia, na mnyonge asiye na msaidizi. Atamhurumia dhaifu na mhitaji, ataziokoa nafsi za wahitaji. Joo Bwana, mfalme wa haki na amani. Jina lake na lindumu milele, kumbukumbu yake idumu pindili angaza.
wasipojua. Watu wa mataifa yote watabarikiwa, watabarikiwa katika yeye, na watamwita mwenye heri, na watamwita mwenye heri. Njoo Bwana mfalme wa haki na amani, njoo Bwana mfalme wa haki na amani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, na kila kiumbe kitaona wokovu wa Mungu. Somo la pili, Warumi sura ya 15 mstari wa 4 hadi 9. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, yote yaliyoandikwa ni kwa kutufundisha sisi, ili kwa subira na faraja ya maandiko hayo tuwe na matumaini. Mungu wa subira na wa faraja awajalie kuwa na nia moja, mkilingana na nia ya Kristo Yesu, mpate kumtukuza Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa moyo mmoja na kwa ulimi mmoja. Kwa hiyo mpokeane kama Kristo alivyowapokea ninyi kwa kumheshimu Mungu. Nasema hivi kwa ajili ya ukweli wa Mungu: Kristo amekuwa mtumishi wa tohara ili atekeleze ahadi walizopewa mababu, bali watu wa mataifa wamtukuze Mungu kwa sababu ya huruma yake, kama ilivyoandikwa: kwa hiyo nitakusifu e Bwana, kati ya mataifa nitaliibia jina lako. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Yanyosheni mapito yake, na kila kiumbe kitaona wokovu wa Mungu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Mathayo sura ya 3 mstari wa 1 hadi 12. Siku zile Yohane Mbatizaji alitokea, akahubiri katika nyika ya Yudea akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Huyo ndiye aliyeanguliwa na nabii Isaya kwa maneno haya: sauti ya mtu aliye nyikani, mtayarisheni Bwana njia, yanyosheni mapito yake. Yohane alivaa zinga za ngamia na ukada wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya polini. Hapo watu wa Yerusalemu, Yudea yote, nchi zote za jirani na Yordani walimwendea.
wakabatizwa naye katika mto Yordani wakiungama dhambi zao. Lakini walipoona Mafarisayo na Masadukayo wengi wanaujia ubatizo wake, aliwauliza, "Enyi kizazi cha nyoka, nani amewaonya kujiepusha na hukumu ya hasira inayokuja? Sasa zaeni matunda yafaayo kwa kutubu. Musifikiri mioni mkijiambia, tunaye Abrahamu ndiye baba yetu. Nawaambieni, Mungu aweza kutumia mawe haya kumfanyia Abrahamu watoto. Shoka limekwisha kuwekwa kwenye mizizi wa miti. Kila mti usiozaa matunda mema utakatwa na kutupwa motoni. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini anayekuja nyuma yangu ana nguvu kubwa zaidi kuliko mimi. Sistahili mimi kumbebea viatu. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ana pepo mkononi asafishe uwanda wake. Gano yake ataiweka garani, bali makapi atakayoteketeza kwa moto usiosimika." Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.